ya wanafunzi wa shekhe wakizidi kumwombea shekhe ili arudi katika hali yake ya kawaida na tuweze kuendelea na kile kilichotuleta. Lakini baadaye tutajulishana ni jambo gani linafuata. Nikiripoti kutoka katika eneo hili la tukio, mkoa wa Pwani, wilaya ya Mkuranga, kijiji cha Dundani, ni mimi mtangazaji wako Abdullahi Abdurrahman Masawe wa Al-Hikma Islamic Center. Asalamu alaykum wa rahmatullahi. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمد عبده ورسوله اللهم اجعلنا من المصابين واجعلنا من المتطهرين واجعلنا من عبادك الصالحين سبحانك وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Kwanza tunataka kukumbushane maana Mwenyezi Mungu anasema unaposoma Qur'an kwanza muwe kimya mpate kurehemewa. Na kuisha ndani ya masinagogi ama misikiti. Tumekatazwa sana kusema maneno yetu ya kipuuzi ama kuingiza vitu ambavyo vinatoa sauti ndani ya swala. Vinaharibu swala. Kwa sababu wanafunzi Sheikh Abdul Qadir Al-Ahdal Mubaradi Sheikh Abdallah Salum waliotokea kabla sala dhuhuri. Kabla mazungumzo yetu tulikubaliana ya kuwa simu zote zizimwe, na ndio utaratibu ambao tunatakiwa kuwa nao tunapokuwa katika vikao vya dini. Na tukakubaliana ya kuwa Sheikh Abdallah Salum atachukua nafasi ya kueleza kwa muda wa dakika 30. Na Ustadh Muhammad Ayub na pia bwana Msafiri na upande wa na upande wetu Sheikh Nuruddin Kishki na Ustadh Maulid na Hussein Ismail. Yale yaliyotokea. Kwa
kwa niaba yetu sote tunaomba radhi sana shekhe wangu tusamehe kwa lotokea naamini atakutokea kwa makusudi. Kabla tujaanza mazungumzo yetu, kwanza nikariri tena, kama kuna mtu ana simu ajaribu kutazama simu yake isiwe katika vibration, pia ifungua na inatokea hiyo. Tumefahamiana mashaka? Baada ya maelezo hayo, Sheikh Abdallah Salum, nichukue nafasi hii kwanza kueleza machache kutokana na mazungumzo yetu. Sisi sote hapa ni la maabuda bihaqin illa Allah, hakuna kuabudiwa kwa haki isipokuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala peke yake. Na pia tunakubali kuwa Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam ndiye mtume wetu na ndiye kiongozi wetu. Kwa maana hiyo tutaongozwa katika mazungumzo yetu haya na kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala na mafundisho sahihi ya mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Tunaamini katika kutumia Qur'ani na Sunna za mtume kuna khairi, na kinyume na Qur'ani na Sunna za mtume kuna shari. Kwa hiyo tunaiepuka shari kwa kutumia kinyume na Qur'ani na Sunna. Alhamdulillah, Qur'ani ya tafsiri ya Sheikh Abdallah Saleh Farsi tunayo. Vitabu vya hadithi za mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam tunavyo. Kwa hiyo tunataraji mazungumzo yetu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atayahitimisha. Poteza muda ni chukua nafasi hii. Sheikh Abdallah, mwanzo tulikupa dakika 30. Sasa kwa mujibu wa ratiba yetu tutabidi uchukue dakika 15. Na upande wa pili Sheikh Nuruddin Kishki pia atapata dakika 15. Na baada hapo atapata nafasi ya kuchangia na kuuliza maswali Ustadh Maulid na Hussein Ismail, na kwa upande wako utakuwa Sheikh Muhammad Ayub na Ustadh Msafiri. Ama mtu mwingine ambaye ni tofauti na hawa ambao tumewataja, akitaka kuuliza swali atanyosha kidole, ataulizwa swali. Kwa hiyo tunapenda kusisitiza kuwa nidhamu izingatiwe. Hatukuja hapa kwa lengo la kushindana, tumekuja hapa kwa ajili ya mazungumzo kidogo. Na sisi tunakiri wazi kabisa, kama itadhihiri haki tutakuwa tayari kuifuata na kuitetea na kuikubali. Kwa hiyo hatutaki ushabiki. Pia takbira Allah atupia, sio maana yake tunakataza takbira, lakini kwa sura ushabiki pia tusingependa takbira zote zinapigwa. Na pia kunongona pembeni pia, asinongone mtu. Na kama mtu atataka kusema basi anyoshe kidole, nimpe idhini mimi kama mwenyekiti. Na mtu ana dharura kutoka nje, atoke nje kimya kimya bila ya kuzungumza. Kama atakwenda chooni kujisaidia, na atakaporudi pia arudi kimya kimya. Tunaomba nidhamu ichungwe, iheshimiwe. Inshallah Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akibariki kikao chetu. Kwa bila kupoteza muda, namkaribisha Sheikh Abdallah Salum aweze kuzungumza kwa muda wa dakika 15. Na baada hapa atafuatia Sheikh Nuruddin Kishki. Falitafadhali mashkura. Karibu sana Sheikh. Alhamdulillah. Alhamdulillah rabbil alamin. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lah. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Allahumma ij'alna min al-mutawwabin waj'alna min al-mutatahhirin waj'alna min ibadika salihin. Subhanaka wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta wastaghfiruka wa atubu ilayka birahmatika ya arhamur rahimin. Allahu akbar, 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 Allahu akbar. Ya Allahu ya Rahim, ya Allahu ya Razzaq, ya Allahu ya Karim, ya Allahu ya Rahman fi suduri an-nas min al-jinnati wan-nas إله الناس من شر سوى تشهد لا إله إلا الله محمد رسول الله لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير. إن الله ملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلم تسليما. الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر. إن شاء الله تعالى وبالله توفيق. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كوانزا نيلت هيستوري إلي أمبايو نيليه باتا مباكاليو كويبو نانيني ندوغو زانغو كوانزا كابيسا
sina ilmu ya kusoma kwa shekhe. Ila mapenzi yake mwenyewe Allah subhana wa ta'ala, katika kuyaleta haya, kuisha tuliwahitaji mashekhe wao ndio waje wayathibitishe ndani ya vitabu. Kwa hiyo mwanzo kabisa, mimi ni Muislamu kama nyinyi, na niko na swali, na mpaka leo na swali, swala tano kwa wakati wake, na kuisha nikawa katika makundi ya waulizaji ama wasikilizaji katika wale wanazuoni. Na hususan wanazuoni mara nyingi walikuwa mimi nashikilia maneno yao wakisema ukiswali sawa sawa, basi utakuwa karibu na mtume na Mwenyezi Mungu pamoja, hata kuacha. Kwa hiyo mimi nikawa nazingatia sana, na haswa ibada za usiku. Nilikuwa naswali sana ibada za usiku, kila siku takriban raka 29, raka 19. Siwezi nikalala bila kuswali swala hizi. Kwa hiyo wakati mwingine ninaposwali swala zile, basi huwa unatokea wakati nakuta mwili una chemka, lakini bado nikawa naendelea nazo. Na huku wanazuoni wakasema ukitumia Qur'ani kuwa dawa ama ukisoma, basi maradhi kwako hayapati. Kwa hiyo nikawa naitumia sana Qur'ani ndani ya nyumba yangu, mimi na watoto wangu, hata wakiumwa basi nasoma Qur'ani, Mwenyezi Mungu anafanya wepesi, na nikiona aliye gumba sinawapelekea hospitali. Hali hiyo ndo niliokuwa naye mpaka mwanzo wake katika kutaka kuteremsha haya. Na mwanangu mmoja alienda kucheza na wenzake, na mimi nikawa nimeenda na safari zangu, kurudi nikamkuta yuko kitandani anaumwa, hali yake si nzuri. Sio mimi niliokuwa naumwa, hapana, kijana wangu. Kwa hiyo nikasoma hii surati Yasin, kuisha nikaja nikaromoka. Katika kuromoka nikamkamata mtoto yule, nikamkunja. Katika kumkunja, katika kumwachia kwake, imepatikana nafuu. Lakini kwangu mimi ikawa bado hali ile inaendelea. Imechukua miezi mitatu. Kwa hiyo ndugu zangu baadhi wakaniona mimi ndazimu. Uzima wangu ulikuwa kutoa swala tu, ukifika kutoa swala ile hali inanitoka, na swali nikisha narudia tena pale pale. Kwa hiyo imefika wakati ikanijia sauti, nikaambiwa, shekhe, sisi tumetumwa na Mwenyezi Mungu tuje tukuchukue wewe ukapate zawadi. Lakini wakati huo naambiwa India na Pakistani. Nafsi inahangaika katika kuambia watu maneno yale, na ndugu zangu ninakwambia wao washaniona mimi nimechanganyikiwa. Na kweli hali yangu imechanganyikiwa, kwa sababu mara nyingi nilikuwa kwenye paa la nyumba tu juu, na sipiti mlangoni, napita hapa natoboa huko, na nikiteremka chini napandia hivyo natemka chini. Hiyo hali imekaa mpaka siku moja usiku, ni mimi mwenyewe inatoka salamu ndani ya mdomo wangu, salamu alaikum rahmatullahi sheikh. Wa alaika salam sheikh, tumekubwa, tumekuja tumekufuata, twende tukapata ile zawadi. Bila ya mapenzi yangu, bila kutaka kwangu, ikabidi nitoke kwenye saa 7 usiku, na ndugu zangu wananiona. Lakini hali ile sasa watu tena wameshaona kitakalotokea na litokee. Kwa hiyo nikaenda mpaka msituni, msitu mwingi tu, nikaingizwa ndani msituni. Katika kuingizwa ndani pale, ikawa hali kama hii. Kuisha naambiwa, shekhe, umeletwa hapa, umekuja upewe zawadi
kisha urudi ndani ya nyumba yako ukawaombee watu dua, lakini unatakiwa upige ramli kisha wafanyie watu dua. Lakini mimi nasema si mapenzi yangu, mimi hali ile niliikataa ya kupiga ramli. Na wakati huo nimezungukwa na alimasi, si ndoto, ni hivi kama ninavyokuambia nyinyi ndugu zangu, si ndoto hayo. Hata ndugu zangu kenda kuambia atakwambia ni hayo hayo, ila hayo ya huko hakuyajua, ila yale yaliokuwa yanatokea nyumbani wanajua, na kuondoka kwangu wanakujua. Mikanda ya alimasi imenizunguka, naambiwa huu ni utajiri, lakini utakao toke hapa kufanyie dua wenzio na kuwapigia ramli. Lakini hali ile ya ramli mimi nasema si mapenzi yangu, lakini nilikataa, nikasema hiyo siwezi. Kama kuwaombea dua tu basi nitawaombea. Nikabembelezwa sana mpaka nikatishiwa kuuawa, lakini nikasema kama kufa ni uweni, lakini sifanyi hiyo. Kabidi niachiwe kwenye saa 9 hivi, ikawa narudi sasa nyumbani. Katika kurudi nyumbani, njiani nikamkuta nyoka apata hivi. Kutoka kipene, nikamkanyaga nyoka yule. Katika kumkanyaga, mguu wangu huu ukawa kama pilipili. Unawaka kama pilipili. Paka nimefika nyumbani, jamani ndugu zangu nimemkanyaga nyoka, na mguu unarudi ndani. Kwa hiyo ndugu akasema basi tutatafuta wale mafundi wa tiba za nyoka. Lakini mimi mwenyewe si kwa mapenzi yangu, akaambia hakuna mtu akumtibu. Acheni. Watu wakafika pale kweli, lakini hakuweza kunitibia. Ikaja sauti, nikaambiwa nisome ikhlasi. Kul huwallahu ahad Allahu samad lam yalid wa lam yulad lam yakul lahu kufuwan ahad. Huku nikapanguswa. Kila ninavyopanguswa ile hali inapatikana uzima. Si maumivu tena yale. Hali hiyo imekwenda mpaka imekwisha. Lakini bado nikawa katika hali yangu si nzuri, bado nimechanganyikiwa. Wakati wote nakuwa sina maelewano na wenzangu. Ni jambo nafanya yale mambo ya kiwanda wazimu. Lakini na akili yangu, ila nashindwa kujizuia. Ukafika wakati nikaambiwa wale waliokuja kukuchukua ni mashetani. Kwa hiyo watakuja wengine kukuchukua. Kwa hiyo twende ukatuoneshe uwanja wa ndege, watakufuata usiku. Mimi naambia ndugu zangu. Kafika kama mchana hivi saa 4 ama saa 5. Ikanijia sauti ile na kuambia Sheikh Salum alaykum warahmatullah wa alaykum salam. Tumekufuata Sheikh, twende ukatuoneshe ule uwanja wa ndege. Lakini si kwa mapenzi yangu. Ikabidi nitoke, tukaenda mpaka mabondeni, maporini. Mpaka tulipofika sehemu kambo hapa panatosha. Kwa hiyo rudi nyumbani, tutakufuata usiku saa 7 ya usiku kama vile hadi ya kwanza. Niliporudi nyumbani kufika saa 7 ya usiku, basi nikajiwa tena kama vile salamu alaykum Sheikh wa alaykum salam. Tumekufuata Sheikh. Aisha la nkawaga na ndugu zangu, nkawaga wanangu. Katika kutoka nje nikaikuta ile ndege ya alimasi kama vile nilivyokuta kule kijijini, ndiko iliko ile ndege ya alimasi. Lakini ni ndege yenye kuwaka, si kama hivi. Ule mwanga umefika mpaka karibu ya nyumba yetu pale. Nafsi inahangaika, ninasema nikifika kule nitayayuka. Lakini kujizuia nashindwa. Naondoka. Bismillah. Kila nikienda na ule mwanga unasogea mpaka nimefika kule. Katika kufika kule haipo ile ndege msituni, giza kubwa tu. Mimi nikatamka, nikasema Mungu gani unaosema uongo kule msituni. Wakati ule ikawa kama mimi nimefungwa mike. Inakuja kudra inawauliza wale waliyetumwa kuja kunichukua mimi,
imekuwaje huyu mwanadamu mbona mmemwacha? Wale waliokuja kunifuata mimi na ndege wanaijibu ile kudra. Wanasema tumemwacha huyu mwanadamu maana mchafu. Maana niliumia hapa nikawa natoa damu. Ungu unauliza. Hivyo ndivyo nilivyowatuma. Kwa hiyo ikawa wamefanya kosa. Wao wakasema tumechukua sisi ile roho yake ama jini yake ndio tulikuja kuwapa zawadi. Ungu unasema ndivyo nilivyowatuma. Kwa hiyo imepatikana makosa. Mimi wakati ule ikabidi sasa nirudi nyumbani. Lakini giza na kivuko cha simba, hivyo sio ndoto. Hivyo ni vitu ambavyo mwenyewe ninaviona na mwenyewe nimetoka na watoto na ndugu zangu wanajua hayo. Na hata wakati ule wa ahadi wengine wakawa wanajificha sehemu gani atapita. Lakini nikaondoka wao hawakunijua. Katika kurudi nyumbani nikawaambia ndugu zangu, jamani ile safari haipo. Lakini wakati ule huu mwili wangu umebakia flame tupu. Hii nyama haipo. Ya uchungu. Nimefika nyumbani nikamwambia ndugu zangu, jamani mimi nirudi na safari haipo. Sasa hakuna lingine, ikabidi niwe nalala. Sasa ukawa unanijia umauti pale nilipokuja. Niliporudi nyumbani na wakati nalala, kawa nimepata ganzi huku mauti unanijia. Mimi nikawa nina shahadia, shahada la ilaha illallah, shahada Muhammad rasulullah. Kikaja kitu kama vile kivuli. Kama mwamvuli, lakini kivuli ni hewa mzito. Ikaja ikanifunika pale nilipokuwa. Ikasema hii ni kudura ya Mwenyezi Mungu. Mimi nikawa niko ndani. Ile hali ya mauti sasa ikawa imenivuka. Nikabaki kama vile nilivyokuwa. Huku nalia. Kuisha zinanijia habari, naambiwa yule waliyemchukua yule jini wa kichwa wako wanampa zawadi kule, na yeye anakataa zawadi zile kama vile nilivyokuwa nimekataa mimi kule mwanzo. Na yeye anasema mimi siwezi kuchukua zawadi kwa sababu Mwenyezi Mungu kasema nipewe mimi na yule mwanadamu. Ikiwa mimi kuchukua peke yangu haiwezekani. Kwa hiyo mimi nafungua mawasiliano na wasiliana na kule na nasiliana na kudura ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo hali ile mpaka anakataa. Inakuja habari kwa baba basi kesho atarudishwa. Mimi wakati ule mwili wangu hauna nguvu, umekaliwa mifupa mitupu. Mpaka kwenye saa 4 ikanijia kitu kama hewa. Nikaveshwa ile roho. Kuisha nikawa nakanywa. Inarudi hali yangu ya ule ubinadamu. Ukarudi kama vile kawaida. Kuisha kutoka hapo, bado nikaambiwa wale nao ni mashetani wamevunja amri ya Mwenyezi Mungu. Kwanza wao walitumwa watano ndani ya arshi tano: samawati, minshai, hewa, ardhi, bahari. Kuisha hawakuja wao, wamewatuma wenzi wao watatu watatu watano ili kunivuruga mimi akili. Kwa hiyo wale wamemkosea Mwenyezi Mungu. Sasa wataletwa tena wengine. Hao ni wacha wa Mungu. Wende ukawaoneshe tena uwanja kama vile wale wa kwanza niliyekuwa nimekwenda kuwaonyesha. Kwa hiyo hali ile bado nikamwambia ndugu zangu, na kweli tukaenda. Katika kwenda mpaka kufika misituni wakasema hapa panatosha shehe. Ilikuwa kama vile hali ya kwanza. Kasema mpaka saa 7 tutakufuata usiku. Safari yetu ya usiku. Kwa hiyo ulipofika usiku saa 7 kama kawaida, asalamu alaykum shekhe. Wa alaykum salaam. Shekhe tumekufuata. Haa inshallah. Mimi nikavalia kamba nikawaga ndugu zangu na mke wangu na watoto nikawa naondoka. Sasa hii ilikuwa tofauti na ile. Ile ndege ya Alimasi. Hii ilikuwa haina vitisho. Nilikuwa nakwenda kwa hali hii ya kawaida. Paka kule msituni. Tulipofika msituni pale, ikawa naambiwa shekhe, hii hapa ndio ndege, njoo upande. Lidude moja hivi kama ile mishaba ile ya udongo. Kwa hiyo pale mimi kainua mguu, katika kuinua mguu bismillahir rahmanir rahim.
mpaka sehemu ambayo nilikofikishiwa. Na wakati ule zilikuja salamu kusema huko unangojwa na majini wengi, unangojewa kufuatana na wale waliyemkosea Mwenyezi Mungu, wanataka wakuone mwanadamu wewe uko vipi. Kwa hiyo hii nililakiwa sana kwa kunidhihirishia Mwenyezi Mungu majini. Wengi tu, wengine wakabebana na nikawa napeana nao mikono. Na wengine maskini. Wengine viwete. Mpaka ile safari tulipofikia nimekaa msituni lakini. Hii ni msituni, hizi habari zote ni maono tu. Kwa hiyo nilipofika pale inakuja sauti. Anasema mimi Mungu wako. Kwa hiyo umeletwa hapa na hawa, yani wawakilishi wa nchi tano, yani wa arshi tano. Samawati, hewa, ardhi, bahari na nchi kavu. Yani samawati, hewa, ardhi, minshai na bahari. Kwa hiyo nakupeni sheria moja, wewe mwanadamu na hawa majini. Katika wewe mwanadamu, hawa si lolote wala si chochote. Na nyinyi majini, huyu mwanadamu si lolote kwenu wala si chochote. Kwa hiyo hapa mimi peke yangu, Allah subhanahu wa ta'ala, nakuteremshia Qur'ani hii, wewe mwanadamu pamoja na nyinyi majini katika arshi tano. Huyu mwanadamu roho yake itapitishwa kwenu nyinyi kuambia majini, na wale majini watapitishiwa roho yao kwa wewe kuambia wanadamu wakati umefika. Kwa lugha zote, kwa vitabu vyote. Na yoyote katika hapo, mmoja hapo yoyote atakayekosea katika wewe majini ama wewe mwanadamu, basi yote hampo. Kwa hiyo nikaofishwa, na mpaka sasa hivi mimi majini nasema si lolote si chochote, na wala hawana uwezo, ila mwenye uwezo Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo utarudi nyumbani, na ukirudi nyumbani usifikie ndani. Toka nilipoaga, nilipoambia ndugu zangu mimi naondoka, waliambiwa wajenge kibanda, hawezi kufikia nyumbani. Nilipofikia kwenye kibanda ndio ikawa ndio nyumba yangu, ndio msikiti. Kwa hiyo mapokezi yote yakawa yanapatikana pale. Niliondoka usiku wa Jumapili. Kwa hiyo kwenye saa 7 Jumatatu nilikuwa na kawaida ya kufunga. Kwa hiyo kwenye saa 4 nikarudishwa kwa sababu nije kupata chakula cha kibinadamu. Kwa hiyo mpaka nilipofika pale nyumbani, nimefikia mle ndani, ikawa nimeambiwa mapokezi yote nikawa nitayapata pale. Kwa hiyo sasa ukifika wakati inanijia sauti. Naambia leo atakuja Muhammadi kuja kukuswalisha. Kwa hiyo nasimamishwa bila ya kumapenzi yangu. Nikayafanya yale. Kuisha imekwenda, waite na mashehe, wanatakiwa waje, ili jambo litangazwe sana, ili wapate kuambia watu. Kuisha ikatelemshwa Ijumaa nikiwa peke yangu. Lakini wakati huo Ijumaa hiyo inapotelemshwa, kwanza inatelemshwa Injili ya Qur'ani, kama Injili ya Nabii Isa, kama vile ni hutuba ya kwanza. Kuisha inatelemshwa Taurati ya Nabii Musa kama hutuba ya pili. Kuisha nakuja inaveshwa ile wahai wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, unaniswalisha si kwa kutaka kwangu. Huku mashehe wanaitwa. Ndugu zangu nawaambia waiteni watu, lakini jambo kali kwa sababu nimeshakuwa mwandazimu, watu hawezi kulishika. Kwa hiyo hali hiyo ikawepo. Na kuisha ukawaambia utawafanyia watu dua kwa kuvitabu vyote, ili watu waijue Injili kweli imefanya kazi, Taurati inafanya kazi, Zaburi inafanya kazi, Qur'ani inafanya kazi na vitabu vyote. Kwa hiyo lugha zote, yoyote atakayekuja, basi akija kwa kitabu cha Taurati sema naye kama vile alivyosema Musa.
Mwenye injili mwambie aje useme naye kama vile kwa Yesu. Mwenye zaburi kama vile kwa Daudi. Mwenye ibomu kama vile nabii Ibrahima, manabii wote. Na kwisha nikakusanyishiwa wale mitume. Si kama mimi ila vimvuli vilivyonyooshwa. Sasa inakuja sauti naambiwa huyu Muhammad, huyu Musa, huyu Ibrahima, huyu Nuhu, huyu Luti, wote pale wamejaa, wamesimama. Na katika hao wote mrefu zaidi ni Musa. Katika kusimama kwangu namkuta ndani ya magoti. Na Ibrahima ni mnene kuliko wote, naye ni mfupi. Lakini kuanzia Muhammad namkuta katika bega na Nabii Isa katika shingo. Basi kutoka hapo nikaoneshwa kama vile kuna Ali na Abu Bakari, hawa maswahaba, nikaambiwa hawa ndio utakuwa nao karibu, basi utakuwa nao pamoja, ndio kundi lako. Basi ikabidi hapo sasa wakawa wanakuja wagonjwa, naambiwa wajoni wagonjwa, wanaombewa bila kupewa chochote, Mungu ndio anowatibu. Sio mimi, mimi sina tiba. Ila watu wamjue Mungu kwa uwezo wake kwa kurudisha vitabu. Na huku tunawatangazia na magonjwa mengi yatarudi juu yenu, hali yale ya zamani, ili vitabu vifanye kazi ama Qur'ani ifanye kazi. Kwa sababu unapoisoma hii Qur'ani basi sawa na kusoma vitabu vyote. Unapoisoma Injili basi sawa unasoma na vitabu vyote vile vilivyotangulia kabla ya Qur'ani ya Muhammad. Kwa hiyo na huku kawarudisha ndani ya swala. Warudishe swala na waswali kama vile alivyoswali Mtume Muhammad kwa wakati huu wa Muhammad. Na akija mtu kama anasema yeye ana nyimati ya Musa, basi mwambie aswali kama vile alivyoswali Musa na kwa lugha ile ile ya Musa. Na kama vile anasema mimi mtu wa Isa, basi mwambie aswali kama vile alivyoswali Isa na kwa lugha ile ile ya Isa. Na hao wanatujia, na wanapotujia tunawaambia mswali kama vile alivyoswali Yesu na kwa lugha yake. Kama hamswali kama vile alivyoswali Yesu, basi na Yesu atakuacheni. Hamswali kama vile aliswali Muhammad, basi na Muhammad atakuacheni. Kuna mwimbo wa taifa ndani ya Injili, Taurati, Qur'ani, Zaburi, ni nini? Fatiha. Kila moja mtume kasoma kwa lugha yake. Na lugha hizo zote zipo. Kwa hiyo kubwa zaidi kwanza tumeletwa kwenu kuwarudisha ndani ya ibada na kuwafanyia dua kama vile alivyofanya mtume pasipo kutumia chochote, kwa kauli ya Mwenyezi Mungu ikawa na ikuwa. Hilo kwanza ndio kubwa zaidi. Kwanza swala. Sababu Qur'ani haikuteremshwa yote kwa wakati mmoja. Kwanza swala. Maana ndio ufunguo wa vyote. Yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Baada kusikiliza historia na kusikiliza utangulizi wa Sheikh Abdallah Salum na dakika alizotumia Sheikh Abdallah, ulianza na dakika 28, sasa ni saa 7 na dakika 54. Tunampa nafasi na Sheikh Nuruddin, Sheikh Nuruddin Kishki aweze kuzungumza kwa muda wa dakika 15. Fadhali tafadhali. بسم الله الرحمن الرحيم إن الحمد لله نحمده تعالى ونستغفره ونستعينه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وخليله أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة في الدين بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أعاذنا الله منا وإياكم من النار
أحييكم بتحية الإسلام. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kwanza kabisa namshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa kuniwafikisha kufika hapa na kunipa fursa hii ya kuweza kuzungumza na nyinyi ndugu zangu wa Islam. Vile vile hatuna budi ya kumshukuru Sheikh Abdallah kama sisi wageni wake, ametuvumilia vya kutosha, ametuonyesha takrima ya hali ya juu na heshima ya hali ya juu. Na tulipokuwa tunasikia habari zake tulipokuwa Dar es Salaam, sifa tulizokuwa tunasikia ndio hizo hizo ambazo tumemwona nazo, kwamba ni mkarimu, cheshi, mpenda watu na kadha. Kwa kuwa mwenyekiti alitangulia kusema kwamba sitokuwa mimi peke yangu mzungumzaji, mimi nisingependa kuchukua fursa kubwa kabisa katika kusema, ili niweze kuachia wenzangu waweze kusema. Yuko Sheikh Hussein Ismail na yuko al-Imam hapa Sheikh Maulid Hussein. Mimi ningependa kuambia tu Waislamu ambao tumehudhuria hapa na ambao watakao bahtika kuona mkanda huu kwamba Uislamu ni dini ambao umeshakamilika. Qur'an tukufu inasema al-yawma akmaltu lakum dinakum, leo nimewakamilishia dini yenu. Wa atmamtu alaykum ni'mati, na nimetimiza neema yangu juu yenu. Wa raditu lakum al-islam dina, na nimewaridhia mimi Mungu mwenyewe Uislamu kuwa dini yenu. Hivyo basi Qur'ani kama Qur'ani na sunna kama sunna yatosha kuongoza Waislamu katika kila kitu. Waislamu kama Waislamu hatuhitaji mwongozo wowote, mafundisho yoyote, isipokuwa yale yanayopatikana ndani ya Qur'ani tukufu na yale yanayopatikana ndani ya mafundisho ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Mtume sallallahu alayhi wasallam ameletwa kuja kuifasiri hii Qur'ani. Aya mbalimbali katika suratu An-Nahl, Allah anamwambia wa anzalna ilayka adh-dhikra litubayyana lin-nasi ma nuzila ilayhim. Tumekuteremshia hii Qur'ani ili uwafafanulie watu kile kilichoteremshwa juu yao. Ina maana mfasiri wa kwanza kabisa wa Qur'ani hii ni Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kwa hiyo aya yoyote ndani ya Qur'ani itakapomsumbua Muislam, hana budi ya kurejea katika tafsiri ya mwalimu wa walimu ambaye ni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ametuambia katika hadithi moja, man fassara al-Qur'ana bi ra'yihi falyatabawa maq'adahu minan nari. Yoyote atakayetafsiri Qur'ani kwa tafsiri yake mwenyewe, basi ajue ana makazi maalumu motoni. Qur'ani inajitafsiri yenyewe kwa yenyewe. Qur'ani hutafsiriwa kwa maneno ya Mtume. Qur'ani hutafsiriwa kwa lugha ya Kiarabu kwa sababu imekuja kwa lugha ya Kiarabu. Qur'ani hutafsiriwa kwa tafsiri ya masahaba kina Abu Bakar, kina Umar, kina Uthman, Abdullah ibn Abbas, Salman al-Farisi na wengine. Kwa hivyo hakuna kitu ambacho Waislamu tutakihitaji tukakosa. Hii ni neema kubwa kabisa tumepewa na Allah subhanahu wa ta'ala. Na siku ya kiyama sisi hatutoulizwa juu ya kitabu chochote zaidi ya Qur'ani tukufu. Haya yanapatikana ndani ya Qur'ani katika sura Az-Zukhruf. Allah anamwambia Mtume, fastamsik billadhi uhiya ilayka, shikamana na hii wahi Qur'ani iliyoteremshwa juu yako. Innaka ala siratin mustaqim, hakika yako Muhammad umo ndani ya njia iliyonyooka. Wa innahu la dhikrun laka, hakika hii Qur'ani ni ukumbusho kwako. Wa liqaumika, na ni ukumbusho kwa watu wako. Wa sawfa tusalun, ay tusaluna anil Qur'an, na iko siku ya kiyama mtaulizwa juu ya Qur'ani. Katika suratul Furqan, kwa kauli yake mwenyewe Mtume, baadhi ya Waislamu jinsi walivyoipuuza hichi kitabu na wakawa wenye kuihama, waqala ar-rasulu ya rabbi inna qaumi ittakhadhu hadha al-Qur'ana mahjura. Kwa hiyo ndugu Waislamu, baada ya kusema hayo, ni kurejesheni katika pointi moja ambayo amezungumza Sheikh Abdallah, Mwenyezi Mungu amlipe
kwa kazi hii aliyoifanya ni kwamba swala ndiyo muhimu sana. Kwa sababu katika zile ibada za Uislamu zote, haji au hija, Allah alipotaka kufaridhisha ililetwa aya ya Qur'ani tu kwamba timizeni nguzo ya haji, zaka vile vile, kufunga Ramadhani vile vile. Lakini amana hii ya swala Allah alipotaka kutulazimisha sisi na kutufaridhishia tuisimamishe, hakutaka kupitia kwa malaika au amwambie Jibril alayhi salam nenda kwa Muhammad umwambie asimamishe sala tano usiku na mchana yeye na umma wake. Hata aliamua kumchukua mzima mzima kutoka hapa ardhini akampeleka mpaka mbingu ya saba kwake aliko Allah subhanahu wa ta'ala, na akamkabidhi mzigo wa sala tano. Kama Waislam hatuna budi ya kuiswali swala hiyo kama ilivyothibiti kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Katika hadithi ile sahihi anasema sallu kama raaitumuni usalli, swalini kama mulivoniona mimi Muhammad nikiswali. Ina maana kwamba mtu akileta swala ambayo hakuswali Mtume sallallahu alayhi wasallam tutamwambia ameleta ni bid'a au ni uzushi, jambo lake mwenyewe hilo, sio la Mtume sallallahu alayhi wasallam. Sisi Waislam tumeamrishwa kumfuata Mtume Muhammad na kumwiga. Katika Ahzab Allah anasema laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, amekuwa Mtume Muhammad kwenu kiigizo chema, muigeni, mfuateni, jifananisheni na Muhammad kwa kila kitu. Basi ikiwa ni hivyo, ibada yote ambayo Mtume hakuifanya ndugu zangu si ibada ambayo inakubalika na Allah subhanahu wa ta'ala. Mwenyewe kwa kinywa chake hadithi aliyopokea mke wake Bibi Aisha anasema man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu fa huwa raddun, yoyote atakayeongeza kitu katika hii dini yetu, katika haya mafundisho niliyokuja nayo mimi Muhammad, chochote atakayeongeza jambo ambalo halikuwemo na mimi sikulileta wala Mungu hakuniambia nililete, fa huwa raddun, bas anarejeshewa, hakubaliwi ibada hiyo. Katika riwaya nyingine anasema man amila amalan laysa alayhi amruna fa huwa raddun. Sasa baada ya kusikia hayo ndugu Waislamu, ili kupanua zaidi kikao hichi kitukufu, tungependa sasa tuingie katika huu munakasha au kuelimishana moja kwa moja, na ningejaribu kuligusia jambo lenyewe alafu nairejesha nafasi kwa mwenyekiti aweze kuiendesha. Tuliswali swala Ijumaa kama si ya jana, kabla ya jana ile hapa hapa msikitini, na kweli tumeona swala ambayo kutu sisi tumeona ni ajabu kwa jinsi tulivyosoma na jinsi tulivyoona mashehe mbalimbali, kwamba khatibu alitoa khutba Ijumaa hali ya kuwa ameelekea kibla na akawapa waumini mgongo. Mininge muomba mwenyekiti kwamba mjadala uanze katika hili. Sisi tunataka tuelimike, tujue. Na ndio maana tulipoambiwa kwamba kuna msikiti Mkuranga una maajabu ambayo msikiti mingine yote hakuna. Na sisi tunakubali hivyo. Moja katika mambo ambayo nimeona kwamba kuna nidhamu ya hali ya juu ndani ya msikiti. Utaratibu, kimya kizuri kabisa ndani ya nyumba ya Mungu, tofauti na misikiti mingine. Kwa hiyo tunampongeza Sheikh Abdallah kwa haya. Lakini mwenyekiti, mimi haya nimetaka chukua kama taarifu kwa Waislamu, alafu sasa mike ni ya kwako uweze kulianzisha hili, alafu ama Sheikh Abdallah atakapotoa hayo maelezo, Sheikh Hussein Ismail atakuwa mwenye kuliendeleza au wengine. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Baada ya maelezo ya Sheikh Nuruddin Kishki na baada ya utangulizi wake na ametumia muda wake vizuri, na maelezo ya Sheikh Abdallah Salum katika maelezo yake ya awali alizungumza kuhusiana na habari ya sala, aligusia pale ambapo atakapokuja mtu ambaye anamfuata Nabii Isa au anadai anamfuata Nabii Isa, utamwambia asali kama alivyosali Nabii Isa. Na akija mtu anadai anamfuata Nabii Musa, sali kama alivyosali Nabii Musa. Atakayesema anamfuata Daudi, asali kama alivyosali Nabii Daudi. Ukisali kinyume na Daudi hatokuelewa, utakuwa umekwenda kinyume. Na sisi Waislamu tunatakiwa tusali kama alivyosali Mtume sallallahu alaihi wasallam.
na mtume kasali mbele masahaba muona mtume kahutubu katika msikiti wake mtukufu watu wamemuona mtume sallam. Kwa maana hiyo nadhani tukianza na mada hii ya sala, tukianza na mada ya khutba, swala kwa ukamilifu wake na sala ya Ijumaa kwa ukamilifu wake, tutakuwa tumeanza katika pointi nzuri, na ikizingatiwa Sheikh Nuruddin ametukumbusha kuwa ibada kubwa kabisa baada ya shahada ni ibada ya sala, na utukufu wa sala kila Muislamu anaofahamu, na ibada ya sala ndugu zangu ndio inemtenga mtu na ukafiri. Na ibada zote takriban Allah Subhanahu wa Ta'ala kamtuma Jibril alayhi salatu wasalam, lakini ibada ya sala Allah Subhanahu wa Ta'ala kamnyanyua mtume mpaka mbinguni akamkabidhi sala. Kwa maana sala ni kitu kikubwa sana, ni ibada kubwa sana baada ya shahada. Kwa mazungumzo yetu insha Allah Sheikh Abdallah kwa idhini yako yataanzia katika kadhia ya sala, na tutaanza na salatu Jumaa ambayo ni siku kubwa katika wiki. Ijumaa wewe na waumini katika msikiti huu, namna mnavyoiendesha Ijumaa hii, mnapata wapi katika Qur'ani, mahala gani, au katika sunna za mtume sallallahu alaihi wasallam, katika hadithi ipi, ilipokiwa na nani, tunayafanya haya kwa ushahidi kadha, ili na sisi ambao tunatoka mjini mathalan tupate faida kutokana na ninyi, na huenda tukabadilisha misikiti yetu. Kama mimi ni khatibu katika msikiti wangu, basi na mimi nitaanza kuwa na khutubu kama mnavyokhutubu, ikiwa nitakinaishwa kwa hoja, na kila mtu ambaye haki itamdhihirikia, basi ni wajibu wake kuweza kuifuata na kuweza kuitetea. Kwa hiyo kadhia yetu ianzie katika hii salatu Jumaa, alafu tutakwenda katika sala nyingine. Basi nitoe nafasi kwa upande wako, kama utazungumza wewe ama utakaribisha Ustadh Muhammad Ayubu au msafiri yote ambaye utakayeweza kumkaribisha, tuingie katika sala hili la sala ya Ijumaa. Tunamuomba atakayezungumza atumie muda wake wa dakika 5 inshallah. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Insha Allah Taala wa billahi tawfiq. Assalamu alaykum wa rahmatullahi Taala wa barakatuh. Mwenyezi Mungu anasema swalini kama mnavyomona mtume anavyoswali. Ameswali vipi mtume huyu? Sisi tunasema kaswali swala tano na suna zake kwanza. Na Musa pia swala tano na suna zake. Na Isa pia swala tano na suna zake. Na Ibrahima pia swala tano na suna zake. Maana ya kuwataja manabii hawa, maana mtume hakujitosheleza yeye peke yake, vimetokana na vitabu vingine vimekokoteza vikawa kitu kimoja kitimie. Na ndio maana tukasema kifungu na kifungu, ili sisi tuambatanishe wote watu tusiwaone, labda mwingine ukamwona wewe Isa basi si mtume wa Mungu, Muhammad ndio peke yake. Ama ukamwona wewe Isa ndio mtume wa Mungu, Muhammad si mtume, ama Ibrahima si mtume. Kwa hiyo ndio maana tulisema kifungu na kifungu, ili tupate kukuwekeni sawa kwanza. Kwa hiyo kwanza swala tano na suna zake. Yako kama utapenda tuanze na sala tano pia, tunaweza kuanza sala tano na sunna zake. Naam. Na kwa mujibu wa maelezo yako, Nabii Musa alayhi salatu wasalam pia alipewa sala tano na sunna zake. Naam. Nabii Isa alipewa sala tano na sunna zake. Naam. Nabii Ibrahim pia alipewa sala tano na sunna zake. Na sunna zake. Naam. Na Muhammad pia. Na Nabii Muhammad sala tano na sunna zake. Na sunna zake. Naam. Tutungeliomba kabla kwanza tulijadili swala hili, tueleze hizo swala lisipataje na hizi sunna ni sunna zipi, na kabla na baadia na sunna za udhu zinapatikana wapi katika fulani. Kwa hiyo tuchambulie jambo hili la swala tano na sunna zake, ili tuje katika mnakasha wetu. بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء المرسلين
نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. يا حي يا قيوم سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. الحمد لله رب العالمين. مين هو محمد أيوب نموجة كاتيا ونفونزي وشيخ عبد الله أمباي tuli sikia ulingano wa mafundisho yake ambayo sina shaka yanatokana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwanza kabla kukutana na yeye miaka isopungua 5, 6 au 7 kwa nyuma, kwanza tulisikia habari za mafundisho yake kutokea kule kule Dar es Salaam kwa ustadhi mmoja anaitwa Sheikh Rashid Mlanzi pamoja na ustadhi siasa Ramadhan ambaye ni huyu hapa. Kwa kweli sababu hasa ya kupata ulingano huu si kwamba nilipanga labda kwenda kutafuta huu ukumbusho. Sababu ilikuwa nilifuatana tu na rafiki yangu katika safari zetu za kawaida za kuhangaikia maisha. Akanambia, hebu tuende tukatembee sehemu fulani. Sehemu yenyewe ilikuwa ni Kiwalani ambao nilikutana na Sheikh Siasa huyu hapa. Lakini baada ya kufika pale ulikuwa ni wakati wa swala ya alasiri. Ulikuwa umeshaingia wakati wa swala ya alasiri, lakini ilikuwa ni kabla ya kuswali. Baada ya kufika pale nikamsalimia Sheikh Rashid Mlanzi, nikamsalimia Sheikh Siasa huyu hapa. Baada ya hapo nikatokewa na hali fulani ambayo kwa mimi mwenyewe nilikuwa sielewi kwa kweli ilikuwa ni kitu gani. Lakini baada ya kunitokea ile hali nilifanywa maombi pale pale kabla swala la asiri. Na maombi hayo yalikuwa yakipitia katika kinywa cha huyu ustadh. Baada ya hapo maombi yale alikatika kwa ajili ya dhana ya swala la asiri. Katika swala la asiri, baada ya swala la asiri yakaendelea maombi. Baadaye mimi nikataka kujua kitu gani kile saa kilichotokezea, kwa sababu mimi nilikiona kitu cha ajabu kwangu. Lakini baadaye nikapata maelekezo ya kwamba wewe unasumbuliwa, ulikuwa na matatizo ya maibilisi ambao walikuwa kusababishia matatizo haya na haya. Na ni kweli mimi katika swala zangu kabla ya kusikia habari hizi nilikuwa napata shida sana sana sana, na nilikuwa nikisumbuliwa na matatizo ya maibilisi, wakati mwingine nikiwaona kabisa wazi wazi. Nilikuwa naweza kuchukua udhu katika bomba, nikachukua udhu naweza nikakaa masaa mawili. Masaa mawili kwa maana masaa mawili sio kama nimechukua muda mkubwa tu, ni masaa mawili kamili. Na nikitoka hapo kwenye udhu si mzima, viungo vyote vinauma taabani, yani sijaelewi kabisa. Lakini baada ya kupata maombi pale pale, kwa kweli swala iliyofuatia ya magharibi, kwa sababu nilikuwa pale pale, nilipata wepesi kidogo. Baadaye mimi nikahojiwa na Sheikh Rashid Mlanzi ambaye yupo Kiwalani Dar es Salaam. Unajua kwa nini wewe amekutokezea matatizo haya? Sielewi mimi, naona naumwa tu. Nikaulizwa, wewe una swali? Nikasema ndio na swali. Una swali vipi? Mbona mashetani wamekuwa na nguvu juu yako wanakufanyia mambo kiasi hicho wakati wewe una swali?
Na unapokuwa unaswali Mwenyezi Mungu anakupa nguvu. Kwa nini wanakushinda? Unaswali vipi? Nakeleza utaratibu wa swala nilikuwa naswali. Kwa kweli tulikuwa tunaswali kama vile ambavyo kwa tunafahamu. Kwamba tunajua kama kuna swala za faradhi, tunajua kuna suna ambazo kwa zinafuatana na swala za faradhi, aidha zinazokuja kabla au zinazokuja baada. Lakini tulikuwa tunafahamu kwamba hizi suna ni suna tu. Ukiswali hizi suna sawa, usiposwali hizi suna ni sawa. Ukiswali sawa, usiposwali ni sawa. Nikauliza mimi swala hili nimelipata wapi? La kwamba ukiswali suna hizi sawa, usipo yaani ukiswali suna sawa, usiposwali ni sawa, watu hamna tatizo lolote. Hizi ni suna tukapewa mtume. Utaka unafanya? Utaki basi, lakini cha msingi wewe uswali swala ya faradhi. Lakini likaja swala kwamba mtume sallallahu alaihi wasallam alisema kwamba swallu kama raitumuni uswali. Swalini kama vile ambavyo kwa mmeniona mimi na swali. Vipi? Tukapata habari ya kwamba mtume sallallahu alaihi wasallam yeye alikuwa akiswali swala za faradhi pamoja na suna zake kwa taratibu ya hali ya juu na nidhamu ya hali ya juu. Sisi tukauliza swala inatakuwa swaliwe vipi? Utaratibu ukaje kwanza. Unapotaka kuswali, jambo la kwanza uchukue uwe na tohara. Tena tohara yenyewe uchukue katika adabu ya hali ya juu. Usichukue iba udhu au tohara ki tuseme kishetani shetani. Yaani umeanza billahi minashaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, unataka kuchukua udhu, unaanza kuchukua udhu, halafu ukatokea huyu assalamu alaikum, e bwana vipi mecha jana uliangalia, ewe hivi na hivi na hivi. Tukakuta kwamba hizi si taratibu alizozifanya mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo swala unaanza kuita dosari hapa. Swala unaanza kuita dosari hapa. Kisha tukahimizwa kwamba hizi suna vile vile ni muhimu, kwa sababu hizi suna hazikuja kama suna tu kwamba mtume sallallahu alaihi wasallam yeye aliziswali, lakini yeye aliziswali kwa maana maalumu. Mtume sallallahu alaihi wasallam utaratibu tuliofundishwa ni kwamba yeye alipokuwa akitaka kuswali, kabla ya kufika katwa swala, ilikuwa